Kwa hiyo baba wa kiroho faida ya kwanza kubwa ni kwamba anakukava. Anakuwekea shade juu. Yani kivuli. Mfano mzuri ni mwavuli. Unaona mwavuli? Wakati wa jua unazuia usipigwe na nini? Jua. Wakati wa mvua unakuzuia usipigwe na mvua. Kwa hiyo baba wa kiroho hiyo ndio kazi namba moja kubwa. Kubwa kabisa. Kwamba ukitoka utoki tu mwenyewe unakwenda, lakini unakuwa na covering. Unakuwa na cover juu. Unakuwa na cover. Mfanyakazi wa serikali anapokuwa kazini anakuwa na vitambulisho vyake vya serikali. Kwa nini? Kwa sababu serikali inamcover. Hata akikwambia kitu hakwambii kama yeye. Anakwambia kama serikali. Sijui kama kuna watu wamepokea wanaona kitu hapa. Amen. Polisi anapokusimamisha barabarani hakusimamishi kama yeye, ana cover iko juu yake. Ile cover ndio tunayoheshimu. Kwa hiyo anapokusimamisha unasimama kwa heshima zote, kwa sababu unajua kuna cover iko juu yake. Kumkosea adabu yeye sio unamkosea yeye, unaikosea serikali iliyompa nini? Cover. Na utakiona cha mtemakuni kifuatacho, utakiona. Sasa mtu anapokuchezea wewe popote unapopita hakuchezei wewe. Anacheza na cover ile ya government. Cover iliyo juu yako ya serikali. Na atakiona cha mtema upako. Kwa hiyo hiyo ni faida ya kwanza ya baba wa kiroho. Keti nimalizie. Faida ya kwanza ni kufanyaje? Kukuwekea nini? Cover. Hata daftari unaweka cover. Anakufunika. Cover ni kama anakufunika ili usipigwe na mvua, usipigwe na jua, anakuwekea cover. Yeye baba wa kiroho ni covering ya maisha yako popote unakokwenda. Kwa hiyo unapotembea bila cover ni sawa na mtu anayetembea uchi barabarani. Literally yuko uchi, hajavaa nguo hata moja, na anaona yuko sawa. Anaenda kwenye mikutano ya injili yuko uchi. Yuko sawa. Lakini ukiwa na baba wa kiroho una cover. Popote unapoingia serikali inakutambua ya ufalme wa Mungu. Yeyote anayejaribu kupeleka kidole kukuchokonoa ni kwamba anataka kidole chake kikatwe. Ndio maana yake. Maana serikali ya ufalme wa Mungu haifanyi mchezo. Haifanyi utani. Ukijaribisha yenyewe inafanya kweli. Kwa sababu ipo kwa ajili ya kuprotect watu wake. Okay, namba mbili. Baba wa kiroho anakuprotect. Baba wa kiroho ni protector. Yes. Kwa hiyo namba moja anakukava, yani kufunika. Namba mbili anakuprotect, anakukinga. Kwamba kila jambo likija wanataka kujua address yako ni nani. Ndio maana mtu ukimkuta njiani, kama vile somo niliwahi kufundisha kuhusu address, unakumbuka kwamba ukifanya kosa barabarani haraka sana wanauliza huyu ni mtoto wa nani? Huyu ni mtu wa wapi? Wanatafuta nini? Address. Kuna kitu kinatafutwa. Sasa kikipatikana kile kitu, ndio hiyo kesi inataka kuzungumzwa vizuri. Lakini ikipatikana kwamba baba yako ni waziri mkuu au ni rais mstaafu, watasema sasa hebu tuongee kidogo pembeni. Tunaweza kuwa tunapeleka tatizo tukaingia sisi kwenye matatizo. Kwa hiyo atakwambia, bwana wewe jiheshimu bwana, babako ni mtu mkubwa, usirudie bwana, nenda. Ndivyo unavyokuwa ukitembea. Kuna makosa unafanya,
Lakini ukishafika mahali umekutwa na kosa, inaangaliwa inasema, lakini mbona ni mtoto wa GeorDavie katika ulimwengu wa roho? Nenda wewe usirudie tena hiyo. Unaondoka. Lakini ni jukumu lako kujirekebisha ili ukae vizuri siku baada ya siku. Kwa hiyo ni covering. Namba moja ni nini? Covering, yani anakufunika. Namba mbili ni protection, maana yake anakukinga. Kwa hiyo anaact pia kama mabuti yale wakati wa mvua. Ukipita uko sawa, kwenye uchafu unakanyaga unapita unaenda uko sawa. Uko sawa sawa. Umenielewa eh? Kwa hiyo baba wa kiroho kwa leo nimekupa tu kazi ngapi? Mbili tu. Hizi ni za muhimu sana.